Naam, kwenye The Eric Show leo kuna dabi Yanga dhidi ya Simba, na vikosi tayari viko hewani. Na wewe unampa asilimia nani atashinda, Simba ama Yanga mwenyeji? Lakini Simba anaonekana kama vile iko vizuri, lakini kikosi ni hiki hapa. First 11 ya Simba ni Aishi Manula, Zana Koribari, Mohamed Hussein, Juko Mushid, Pasco Wawa, James Kotei, Clatous Chama, Jonas Mkude, John Boko, Medie Kagere na Emmanuel Okwi. Lakini sababu pia yupo Deogratias Munish, Nicolas Jean, Yusufu Mlipili, Mzamiru Yasin, Haruna Nionzim, Hassan Dilunga, Rashid Juma. Head coach kama kawaida ni Patrick Osem ama Uchebe. Subscribe na usubirie matokeo zaidi. Asante.